Kwa baadhi ya viongozi wa kaunti ya Narok wamekashifu vikali kile wanadai ni utumizi wa nguvu kupita kiasi dhidi ya raia eneo linalokumbwa na machafuko ya kiukoo la Olpisimoru. Machafuko haya Alhamisi yalihusisha jamii mbili zinazozozania ardhi. Machafuko yalitokea eneo la Olpisimoru baada ya vijana wawili waliokuwa malishoni kuuawa. Inadaiwa vijana wawili walipigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa operesheni ya kutuliza uhasama. Aidha, mtu wa tano alikatwa kwa panga katika kituo cha kibiashara cha Olpisimoru. Wengine wawili walifariki katika hospitali ya rufaa ya Narok Jumatano, huku mmoja akifariki kutokana na majeraha ya risasi alipokuwa akitibiwa katika kituo hicho cha afya. Viongozi wa eneo hilo aidha wamewakashifu maafisa wa polisi kwa madai ya kuwapiga risasi wakazi waliokuwa wanawasaidia wanavijiji. Na kijana mmoja aliweza kutolewa bullet kwa mkono, na hiyo ni evident ya kwamba ni polisi walipiga watu. Kijana mwingine ako na bullet kwa mguu, hawakuweza kutoa. Yule watatu bullet iko kwa mapafu. IPOA must investigate and take action on the police who use the live bullets, because that action was not justified. Every 2 months there is fighting. What is the problem? Sisi hatusemi jamii yetu ni mzuri zaidi ya Wamasai, na hatusemi wale ni wabaya zaidi, lakini tunataka upatanisho uweze kufanywa kwa njia ya haki. Huku hayo ya kijiri, wakazi wa Mariashoni eneo la Elbagon kaunti ya Nakuru wanaendelea kuhama makwao kufuatia machafuko ya siku mbili. Nyumba zaidi zilichomwa usiku wa kuamkia leo katika kile kinadaiwa kwa ulipizaji kisasi kufuatia kujeruhiwa kwa watu wawili jana. Mzozo huo unahusiana na umiliki wa ardhi kwenye maeneo ya msitu wa Mau huko Mariashoni, hali iliyopelekea serikali kutangaza kafyu ya usiku mzima. Rose Wangui, NTV.